Natumai kuwa umzima, Mungu amekulinda hadi ukafika wakati na wasaa kama huu. Asante sana kwa kungamana pamoja nasi katika kipindi chetu cha Ametenda. Na wacha nikuambie kuwa inagharimu mkono wa Mungu hata kuwa na pumzi siku ya leo. Na unakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa Jumapili iliyopita, tulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa mahala hapa, naye alituzungumzia jinsi ambavyo alikuwa katika maisha ya wizi na jinsi ambavyo alitumika katika ufalme wa giza, lakini ilifika mahala ambapo basi Mungu akamuonyesha nuru ama akamuonyesha mwanga, jinsi ambavyo Paulo wakati ambapo alikuwa anaenda kuua kule Damascus, naye Mungu akamtokezea na akamuonyesha mwanga, na kutoka hapo basi that was his turning point. Lakini ingawaje hata kama alikuwa ameokoka, lakini kuna mambo kuwa alikuwa anaamini kuwa Mungu atapata na tamuelekeza jinsi ambavyo inastahili. Na alikuwa anasema kuwa wakati ambapo aliokoka, basi alimsubiri Mungu kwa miaka 10 kama Mungu atamuonyesha nani ndiye mkewe. Na nashukuru kuwa siku ya leo basi jinsi ambavyo tulisema kuwa basi mchungaji atapata kutuletea mke wake. Tunashukuru sana kuwa leo hii mke wa mchungaji yuko hapa. So karibu sana Pastor Rose kwa kuungamana pamoja nasi siku ya leo. Na tunashukuru Mungu kuwa umeweza ukafika mahala hapa. So kuna yule mtu anayekutazama siku ya leo anauliza, Pastor Rose ni nani? Maybe unaweza mueleza Pastor Rose ni nani? Okay. Ninashukuru sana kwa ajili ya kuwa mahali hapa. Mimi nimeokoka na mpenda Kristo sana. Amen. Na naitwa Rose Omondi kama Teacher Rose, kama jinsi watu wanapenda kuniita, kwa sababu professionally mimi ni mwalimu, na nimekuwa katika hiyo kufundisha for the last almost 20 years, na ninashukuru sana, but of late nimeacha kazi kidogo, tuweze kusaidiana katika kazi ya huduma, kazi ya kanisa na kumtumikia Mungu. Amen. Wow, asante sana, karibu Pastor Rose, na karibu sana mchungaji pia siku ya leo. Na tunafurahi na tunashukuru kuwa umepata kuambia mama na hata akajumuika pamoja nasi ili tukasikie hadithi yake kutoka upande wake. So you fellowship with the Rehem Ministries in Kariobangi. Wow, karibuni sana, tunashukuru Mungu. So Pastor Rose, leo nataka tuangazie upande wako, kwa sababu siku ile tulikuwa mahala hapa tuliangazia upande wa mchungaji. So leo acha tuangazie upande wa Pastor Rose. So Pastor Rose, unaweza tuelekeza katika maisha yako ama testimony yako kidogo? Amen. Yes. Mimi kweli nilizaliwa katika familia ambao watu walikuwa wanamuogopa Mungu. Licha ya kuwa wako wameokoka, walikuwa wanaishi maisha tu iko organized, maisha haina maneno mengi. Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza katika hiyo mboma kwenda kanisani, na nilianza kwenda kanisani nikiwa mtoto wa darasa la 3. Mimi nimezaliwa tukiwa watoto 10 katika familia ambayo ni polygamous family. Na mimi ni wa 7 katika watoto wote. Na kati ya hao wote hakuna mtu alikuwa anaenda kanisani, lakini mimi Mungu tu alinisaidia nikiwa mdogo nikatamani vitu vya Mungu. Na kuanzia utoto wangu wote nimekaa kanisani, na wakati niliokoka nikiwa darasa la 8. Wakati nilisikia kuna kongamano inaendwa na watu wakubwa, na mimi nikawa join, tukaenda hapo Meru Town. Nimezaliwa kaunti ya Meru, tukaenda Meru Town alafu nikaokoka. Licha ya kuwa sikuwa najua mambo mingi, lakini ndani yangu tu nilikuwa nasikia hiyo thirst ya kupenda Mungu na kujua mambo zake. Kwa hivyo mimi sikuhusika sana katika mambo ambayo ni mabaya kulingana na watu, lakini ndani yangu kumpokea Yesu nilimpokea nikiwa darasa la 8. Na kuanzia hapo, wakati nilimaliza class 8 nikaenda secondary school, na wakati nilikuwa high school nikaingia nikapata CU na nikapata patron, alikuwa anaitwa Mugambi. Alikuwa msupporti sana, alikuwa anatufundisha neno, akatusaidia kupenda Mungu, na tulipenda Mungu, nikapenda Mungu zaidi. Kwa hivyo ni wakati tulikuwa tunaendelea, Mungu akanijalia siku moja nikatamani sana kujawa na Roho Mtakatifu. Na tulienda mahali
tukaambiwa wale wanataka kujazwa na Roho Mtakatifu wakuje hapa. So mimi nilitamani sana kujua mambo za Mungu. So when nilienda hapo mbele tukawekelewa mkono, si kusikia nimejazwa na si kuongea in tongues. Kwa hivyo wakati tulitoka huko Lari ile tulikuwa tumeenda, nilikataa kwenda dining kukula kwa sababu nilikuwa nasomea shule ya kulala ya wasichana. Nilikataa kwenda kukula, nikaenda uwanjani kuomba nikisii Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Na katika hiyo harakati nilijazwa na Roho Mtakatifu huko, nikaongea kwa ndimi huko uwanjani peke yangu. Nilirukaruka huko, nikarudi dining naambia watu mimi hata sikuli chakula, nimefurahi sana. Kwa hivyo maisha yangu ya secondary ikaendelea, nikiwa form 3 nikachaguliwa nikawa chairlady wa Christian Union. Tukawa na mikutano, tukaendelea kumpenda Mungu kabisa. Lakini wakati huo si eti hakuna challenges pamoja na kujawa. Wakati nilikuwa naenda shule, ninasikia niko karibu na Mungu zaidi. Nikirudi nyumbani tukienda holiday, unajua hakuna watu wa kukuhimiza huko, watu hawajaokoka, unakaa ni kama wewe ni outcast. Yaani una mtu fellowship. Kwa hivyo nilikuwa naenda ninasikia kama nilikuwa nilirudi nyuma. Nikirudi shule tena nashika moto. Nikirudi nyumbani ikaendelea hivyo, lakini mwisho wake nilimaliza form 4 nikiwa tu nimeokoka. Baada ya hiyo Mungu akasaidia, akanisaidia. Wakati tulimaliza mtihani wa form 4, sisi ndio tulikuwa na leakage ile ya kwanza in form 4. Wakati tulikuwa tumebakisha karatasi kama 4, kukawa na leakage in the country. Kwa hivyo we were sent home, tukaenda kungojewa tuletee mtihani mwingine. Kwa hivyo tulienda nyumbani tukakaa wiki 2, tukarudi kumalizia hiyo KCSE. Na haikuwa rahisi sana. We were very discouraged kwa sababu umeset mind yako unamaliza mtihani hapa, leakage imekuja. Lakini hata hivyo Mungu alitusaidia. Tukafanya mtihani, na baada ya mtihani tukawa kuna ile tunaenda kesha za kupindua mwaka 31st. Na unajua si za kiroho kwa sababu huko ni dini watu hawako wanamjua Mungu. Lakini nikaenda. Wakati nilienda, rafiki yangu wa neighbor akakuja, nikamwambia mimi sitaki kukaa huku Ushago, ningetamani sana kwenda Nairobi na sijui nitaenda aje Nairobi. Akaniambia hata mimi sitaki kuachwa. Nikamwambia kwa sababu umeokoka juzi, huyo msichana ni mimi nilifanya akaokoka, kwa sababu umeokoka juzi sitaki kuacha huku kwa sababu tambaxland huku kuna maneno, na wewe hata unaweza pata mimba kwa sababu wasichana wale tulikuwa na wao walipata mimba, wengine wakakaa, wengine wakaolewa. Nikamwambia sitakuacha. Alafu tukamaliza, walikuwa wanamaliza hiyo kesha saa 6 ya usiku. Baada ya kupindua mwaka tunaambiwa turudi. Tukaenda, akaniambia kwa sababu kwenu ni mbali na kwetu ni hapa, tulale kwetu. Huyo walikuwa matajiri, walikuwa na nyumba kubwa kubwa. So tukalala hapo. Nikamwambia, anaitwa Masi, ni rafiki yangu mpaka saa hii. Nikamwambia leta mikono ni kuombe, kwa sababu kuna kitu sitaki ubaki huku, kwa sababu mimi najua nitaenda kutafuta kazi Nairobi. Na sikuwa najua mtu Nairobi hata mmoja, hata relative yangu hakukuwa na yeye. But in my spirit nilikuwa nimesema mimi sitaki kukaa Ushago, nataka kukaa Nairobi kufanya kazi huko. So akaniambia tuombe. Nikasema Mungu, ninakuomba tu katikati yangu na huyu msichana, kama kuna yule utabariki kabla ya mwingine, naomba ubariki huyu aende, kwa sababu mimi hata nikibaki sitarudi nyuma, nimepata nguvu, yani nimesimama kwa wokovu. Huyu aende, nitamkutanga huko. And I'm telling you, Mungu alijibu hiyo maombi ambayo ni innocent, kwa sababu tulikuwa still young, 18 years old. Na Mungu akatenda muujiza. Kazini anti yake alikuwa ameolewa Nairobi. Bwana yake akapiga simu akamwambia, niletee hilo msichana wako atafutiwa kazi na bwana yangu. Na bwana yake alikuwa na kazi mzuri sana, alikuwa mtu mkubwa sana kwa serikali. So msichana alikuja akapata kazi. Wakati alikaa mwezi mmoja kwake, mwezi wa pili alimwambia mimi sitaki kukaa hapa. Nataka kuita msichana rafiki yangu mwenye alisaidia kuomba akuje tukae na yeye Nairobi. So alipiga simu nyumbani, mimi nikakuja. Na katika hiyo harakati, wakati nilikuja, nikapotelea Nairobi kwa sababu sikupata mtu wa kunipokea. Na stage ilikuwa huko pande ya River Road. Na sijui mtu, hakukuwa na simu hizi za rununu, hizi za mikono zilikuwa. So umekuja Nairobi? Yes. Haujui mtu yoyote? Sijui mtu, sina mtu wa kunipokea. Na hujui unaenda wapi? Sijui ninaenda wapi. Lakini unajua unakuja Nairobi. Yes. Wakati na hapo nyumae, wakati nilipanda gari,
Niliulizwa na wao conductor, wewe unaenda wapi? Ni nani unaenda naye? Nikamsema mimi hakuna mtu tunaenda naye. Na utafanya nini? Kawambia mimi najua ninaenda, wachane na mimi. Wakaachana tu na mimi. Wakati ulifika pale kwa ofisi yao, saa ikafika yao kufunga. Wakaniambia, wewe sasa tunataka kufunga, unaenda wapi? Nikawambia mimi ninajua kuna mtu atanikujia. Na saa hiyo sijui atanikujiaje kwa sababu sina simu, yeye hana simu. Mimi nikaketi hapo. Wakati niliketi hapo, nikaona giza imeanza kuingia, 6 imefika. 6:30. Nikaanza kupiga roho nikisema Mungu, nilikuambia tu nataka kuja Nairobi. Mungu nisaidie nisiripio na hao watu, naona wakipita pita na mangunia huku, kwa sababu River Road wakati ilikuwa mali akuko akuko developed kama hii. Manyumba ilikuwa hata haijajengwa vizuri wakati huo wa early 90s. So nikasema Mungu, nisaidie tu nisikufe. Saa hiyo ninasema hivyo, niliona mtu anakuja anapita. Kumbe huyo mtu ni mlevi, lakini ni neighbor wa nyumbani ushago kwetu. Amelewa. Niliamuka hivi, nikamushika, nikawambia, anaitwa njina ya Kimeru, anaitwa Kirinya. Nikawambia, we, leo tundalala pali unaenda. Na ni mlevi chakari, hata aoni. Akaniambia, ala, unafanya nini huku? Unafanya nini? Nikawambia, nimepotea. Mwenye alikuwa atanigojea, sijampata. Akaniambia, fanya hivi. Ninakaa kwa ndanda yangu Zimmerman. Keti hapa, niende Zimmerman, nimwambie apige simu nyumbani kwa huyo msichana, mama yake naye apige huku wa Nairobi, ndio atumane ukujiwe. Na mimi innocently nilikuwa naive, nikamwambia sawa. Na ni mlevi, ninaambia sawa. Kaambia sawa, nikabaki nimeketi pale. Mungu alisaidia huyo mtu, alienda akaambia sister yake. Sister yake kapiga simu nyumbani. Huyo mama ya huyo msichana akapiga kwa aunti ya huyo msichana. Huyo aunti yake alikuwa ameolewa na yule alikuwa police commissioner, alikuwa anaitwa Philip Kilonzo then. I'm telling you, huyo mama kusikia gari ya polisi iliwekwa mafuta, ilikuja hapo ikiwa imefurahi juu hivi. Nikakuja nikaulizwa, ni wewe unaitwa fulani? Nikasema ndio. Walikuwa wanapiga saluti, wanashindwa hao watu wanaitupigia saluti. Kamutu kametoka ushago. Yani mimi nimekaa tu, lakini nilikuwa tu smart, nilikuwa nimevaa vizuri. Wewe ni nani? Si unajua wametumwa sasa na police commissioner waendee msichana amepotea kwa hapo T-room. Si T-room, ni huko River Road. So walikuja nikapepo na prando. Wakati huo ndio maprando zilikuwa zimetokea tokea. Naenda nikiambiwa, msichana usiogope. You are in good hands. Nilipelekwa hapa hili. Nikalala huko kwa police commissioner. Asubuhi yake msichana akakuja akanichukua tukaenda. So maisha ilianzia hapo yangu wa kukua Nairobi. Na ndio mimi usema ya kwamba Mungu anapenda watu. Hakuachilia niangamie kwa sababu imani yangu ilikuwa nitakuja Nairobi na nitafanya kazi huko. Wow. Yes. Wow. Sasa Pastor Rose, umetoka nyumbani Meru. Yes. Ukafika mahala hapa, haujui mtu yote. Yeah. Lakini Mungu ametengeneza njia. Yes. Hadi ukaja ukaingia mahala ambapo kwa wafalme wanasema, yes, nitakutengenezea exactly meza machoni pa watesi wako. Yes. Ukaketi na wafalme. Yes. So umefika hapa Nairobi. Ukaanza kuishi. Yes. Maisha ilikuwa aje before sasa tufike mahala ambapo sasa ukakutana na pastor? Yes, maisha, huyo msichana tulikaa naye alinikalisha, akanikulisha na akaniweka maisha mazuri sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu yake. Sasa ilibindi nianze kutafuta namna ya kuishi kwa sababu singekaa kwa nyumba. Nikaa 6 months tukikaa tu na yeye, amekuwa mzuri na tunakaa vizuri. Ikafika wakati nilikuwa naomba Mungu, nikimwambia Mungu nisaidie, unipatie kazi ya kufanya. Hapa napewa kazi, sina hata certificate. Nilikuwa nimemaliza tu form 4 nikaingia Nairobi. Na tuka wakati nilikuwa nalilia Mungu, nilikuwa naenda kesha, nilikuwa naenda kanisa nyingine inaitwa Nairobi iko hapo karibu na Riverside hapo Kariobangi. Na huyo pastor alikuwa anatuhubilia. Mimi naenda every lunch hour, naenda kesha, tukakaa tukiomba. Miraculously nikiwa nimebaki tu nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunakaa hapo Riverside, hapo Kariobangi Riverside. Kuna mtu alisunguka tu akitafuta watoto, alikuwa anaanza shule yake. Alikuwa anatafuta watoto wa kuingia kwa shule. Akanipata akaniuliza, kuna watoto hapa, ninafungua shule na nataka watoto. Nikamwambia hakuna watoto, sisi hatuna watoto. Akaniambia, na wewe unakaa mwalimu. Kwani wewe umefanya ualimu? Vile nilimwaddress.
Nikamwambia hapana. Akaniuliza ulipata max ngapi form 4? Nikamwambia. Kaniambia certificate ziko. Nikamwambia mimi sina certificate, nimemaliza lakini sijapata certificate, bado asijatoka. Akaniambia hapana. Uko na ile ya kutoka ile mtu anapeangwa. Nikamwambia iko resort sleeve lakini iko nyumbani. Akaniambia tumana ikuje. Nakuja. Nikikupatia kazi ya kufundisha, na ndio ilikuwa kazi ile nilikuwa nimetamani maisha yangu yote. Utafanya kazi? Nikamwambia hey, akaniambia kuja. Tulienda na yeye tu. Akaniingiza mahali, nikafanyiwa interview kwa ka room kamoja. Kwa plot tu room moja. Yeye ndiye alikuwa ananifanyisha interview. Akaniambia Monday amkia kuja hapa asubuhi, hata kama una certificate za kuja baadaye. Ndiyo nasemanga mimi, Mungu alinisaidia kutoka kitambo. So, akaniambia mimi, akanipatia 450. Akaniambia hii ni ya maziwa. Kunywa hiyo leo, kesho, na kesho kutwa report Monday. Mimi, saa hiyo ni kitambulisho tu niko nayo, hakuna kitu ingine. So, wakati huo msichana alikuja, nikamwambia nimepata kazi. Akaniambia how? Nikamwambia Mungu tu. So, nikaanza kufanya kazi. Alinilipa mwezi wa kwanza, akanipa 1,000. Yohana usandu unajua sikuwa na mambo mingi juu silipi nyumba sifanyi. Mwezi hiyo ingine akaniongezea akanilipa 1500. Hiyo mwezi ingine akanipatia 2000. Hiyo ingine 2500. He, nikaanza sasa kusikia yes. So huyu msichana nikamwambia nitakuwa na kusaidia kulipa nyumba pia na kununua chakula. Akaniambia ni sawa. Nilikuwa nafanya hizo zote na bakisha tu tithe. Na mimi nikuwa muaminifu sana, hata secondary school nikipewa pocket money nilikuwa natoa tithe. Nikapeana tithe zangu. Yaani ile pocket money unapewa na mzazi. Pocket money nilikuwa napewa 100, ninatoa 10 bob naweka kwa basha, natoa tithe. Wow. Kwa shule. Hivyo ndio nilikuwa. Na sasa niliendelea na kutoa tithe zangu na kutumikia Mungu nikienda kanisani, nafundisha. Ikafika mahali ya kwamba tunahama. Wakati tuliama, tukaenda mahali kunaitwa Kariobangi South. Na nikapata mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Reverend Wesley Nguo. Na huyo, wakati tulipatana kwa plot moja, alikuwa kwa nyumba main house na sisi tulikuwa kwa extension. Wakati alisikia tukiimba, alikuja akatuliza wasichana mumeokoka. Tukamwambia ndio. Alitusaidia kutoka hapo, akatumenta, akatuencourage, tukakaa na yeye, akaoa. Mwisho wake alinialika tukaenda kuishi kwake wakati huu msichana naye alihama. Nikakaa kwa Reverend, akanisaidia mpaka wakati nao walihama, nikarudi sasa nikaishi peke yangu. Na katika hizo harakati zote nilikuwa ninaendelea kuomba Mungu nikutanisha, kwa sababu saa hiyo miaka ilikuwa imesonga kidogo. Nilikuwa nimepanga kuolewa nikiwa 24. At 24 nilikuwa nimesema ninamaliza shule, niende college miaka miwili, nifanye kazi miaka miwili, nisaidie mama yangu asomeshe watoto wao wengine miaka miwili, alafu sasa niolewe at 24 ama 23. So mimi wakati kutoka hiyo 24 nilikuwa ninaomba Mungu nisaidie nipate mume. Nipatie mume mzuri mwenye anakupenda. So every time tukienda lunch time, mimi nilikuwa naenda lunch hour, naenda kuomba kwa ajili ya mume. Tukiwa na msichana mwingine anaitwa. So your prayer item ikakuwa the husband. Ikawa the husband now. Na pia kazi ya kuongezewa mshahara, kwa sababu mshahara ya 3000 saa zingine iko inatosha ya nyumba na pia kufanya vitu. Na pia nilikuwa nasaidia mama yangu kulipia watoto wale wengine walikuwa wamenifuata fees. Alikuwa anachukua kaluna hapo kazini, nakatwa na tunasaidiana na mama yangu na pia baba yangu. So wakati niliendelea kuomba Mungu anipatie mume, wale walikuwa wanakuja, walikuwa watu ambao wameoa, mtu ameoa na unashindwa, mtu anakuja kukuona ameoa. Wengine ni wale watu wajaokoka, unanyamaza, unashindwa, sasa mimi nimeokoka tutaendanishaje? Mimi nikuwa focus, mimi sitaki mtu ambaye hajaokoka kwa sababu sitaweza kuishi maisha hayo. Kwa hivyo niliendelea kuamini Mungu akanisaidia, tukaenda nikipata mtu. Mimi sijui ni nini ilikuwa inaendelea. Tunaongea leo, kesho yake hatuongei tena. Na unaona mtu anakata kona akipitia huko. Na nikaanza kushindwa ni nini sasa hii inaendelea hapa. And I'm telling you. So wakati umeokoka lakini umeanza kuingiwa na hofu. Na hofu kwa nini? Ni nini tunapatana na mtu, tunaongea, tunamaliza mwezi moja. Next time naona nimepiga kona.
naona ameako na msichana mwingine. Mimi nashindwa ni nini inaendelea. Kwa hivyo Mungu akanitia nguvu. Na mimi kitu moja nilikuwa nimejifundisha. Nilikaa karibu sana na watu wa Mungu. Nilikaa karibu na pastors. Wa pastors wote Mungu alinipatia. I became a friend of their wives. I became so close to them kwa sababu sikuwa nataka kukaa kando na upako. Kwa sababu nilijua kukaa karibu na mchungaji vile kunasaidia. Mutaomba na ye, hata kama umuambi ni mume unaombea, katika harakati ya maombili anakuombea, hata kosa kutaja hiyo. Na niliomba, nikaomba, mpaka ilifika wakati, nikasema, hey Mungu, ni nini inaendelea? Miaka imefika, 27, 28, 30, 31, 32. Hey, nini marafiki zangu wakaolewa. Wasichana wote wale tulikuwa tunasoma nao wakaolewa. Huyu alileta Nairobi akaolewa, kapata watoto. Ananiambia alo, kuja usalimia watoto. Yani kienda tu nauliza, hey, kwani kunaendaje? So ukienda kuwasalimia, you feel the tears. Unashindwa. Na unajua what was happening, wakati nilianza kukaa peke yangu. Msichana alikuwa anakuja, si tulikuwa tunakaa wasichana ndio tukostishe. Wakikuja, wanapata waume, tunaomba na wao wanapata, mimi nabaki. So your house is like a point of contact. It was like a point, kwa sababu kuna wasichana zaidi ya tano wale walipata waume wakiwa hapo. Tunapanda mlima, tunaenda Katoroni, tunaomba, wao wakiteremuka, wanaolewa na simamia. Mimi nimesimamia 35 weddings. Wow. Sisa kuchemusha weddings. Weddings ya msichana na kijana ambao hawajajuana. 35 of them. Nimekuwa kwa komiti zao. Nimewapeleka udhoni, ile inaitwa udhoni kwa Kikuyu. Nimekaa na wao, nimeomba na wengine wakiwa at broken by the friends. Mtu wako na kijana anamwacha, anakuja ananiridia huyu, kwa sababu mimi nami nilikuwa treasurer kwa youth group ile tulikuwa kwa kanisa ile nilikuwa. Sasa wanakuja wananiambia haki, walikuwa wananiona kama mama yao, kwa sababu tumeenda. Mtu sasa wale wanaokoka, mtu akikuja kanisani akiwa heartbroken anakimbia kwangu. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimetap a lot from the man of God, kwa sababu kama Wesley alinishikilia kama baba wa mwili na wa kiroho, walinishikilia na mke wake Josephine. Wow. Ya kwamba hata ningeenda wakati nilikuwa nakaa kwao, ningeenda nichelewe kuanza kunyesha, walikuwa naomba mvua isimame kwanza mtoto aingie kwa nyumba. Na saa hiyo amdate mtoto aingie kwa nyumba asinyeshe kwa sababu hakuenda na mwavuli. That is the match they often they encouraged me. I ate, I drank, walinitreat kama mtoto wao wakati walifanya harusi yao na nikaenda kukaa kwao. Kwa hivyo mimi, hiyo strength yote, I derived it from kukaa karibu na watu wanampenda Mungu. Nika learn kupenda Mungu na kumtegemea. Nikapata nguvu ya kujua kusema no to ungodliness. Kwa sababu niliona wakifanya na wanafaulu. Ni watu walinipenda na mioyo yao yote. Nikaona bishop pia ambaye aliniembrace. Every time, Rose, ni wewe unaomba. Rose, ni wewe unaongoza kesha. Rose, tulikuwa tunaenda kesha 3-4 times a week. Naenda Monday, Tuesday, Wednesday, tunaruka Thursday, tunaenda Friday. So, tulijisoko katika ministry. Na tukapelekwa vizuri na pastors wale Mungu alitupatia. Na ndio mimi usema ya kwamba, ukitaka kushinda, kaa karibu na watu wameshinda. Ukitaka kuenda mbali, kaa karibu na watu wanamuogopa Mungu kwa ukweli na watu wanakuembrace. I avoided very much kutembea na watu ambao wao wako na mwili mwingi sana, yani hawaombi, hawasomi Biblia, hawaembrace watu wa Mungu. So I avoided those kwa sababu kuna nyakati zingine kulikuwa kunatokea mtu anakuona tu anakuambia, "Hey, that years, that five. He, na ujaolewa wenzako, ona wako na watoto, si uzae tu, saa tu ule mtoto, wachana na maneno ya kuolewa, wachana na hiyo." Na mimi nikisikia mtu kama huyo, nikuwa naangalia ukuta nasema, ha, Mungu, mimi sikuwa nimepanga maisha aina hiyo. Mimi I believe God utanipatia mume, utanipatia tu mume siku moja. Na unajua wakati ule wanaongea maneno kama hiyo, wewe utaolewa siku gani? Wewe si uzae tu. Hiyo kitu ukienda kwa kitanda kulala na uko peke yako,
Na kuambia inakugonga. Inakugonga unasema Mungu nisaidie tu nisipatane na mwingine kama huyo. And how was that loneliness wakati unapata mtu anakuambia kuwa si upate hata mtoto, at least upate kuwa sawa, you sustain your generation. Hiyo yes. Kitu ilikuwa aje kwako? Like sasa miaka imepita, miaka imesonga, umesimamia 35 good weddings. Zingine wewe ndio secretary, zingine wewe ndio treasurer, yes. Na mtu anakuja na kuambia si upate hata mtoto. Zingine ni mimi niomba sikazaliwa. Wow. Zingine nimeambia mtu nipeleke kwa committee, anaenda anapata mtu na mimi nabaki. Hao wamesimama mpaka sasa ni wachungaji hata hao. So it was very discouraging, very disturbing. Saa zingine hata utakuona huyo mtu alikuambia unamuona unageuka kwa sababu unaogopa tena akwambie. Mimi nilikuwa nikiambiwa kitu kama hiyo, nilikuwa nikienda kwa nyumba napiga magoti nasema Mungu, futa hiyo kitu ndani ya roho yangu na mawazo yangu. Kwa sababu ikikaa hapo, it is devastating. Saa hile unaona ukweli, ni ukweli watoto wameanza kutembea, watoto wameenda mpaka shule. Na ungali pale umeshikilia, hata watu wanaokoka leo, wanapata mtu after 2 months, amepata na umesimamia harusi. It was very discouraging, very disheartening. But nili find confidence in the men and women of God, wale Mungu alikuwa amenisaidia kukua. Me, I befriended men and women of God, men of faith. Ningeenda nimwambia, woi, leo nimevunjika moyo, niko karibu kupasuka. Anaambia hiyo peke yake. Kwani Abraham si alikuweko? Abraham alikuweko. I can remember a man somewhere, shuleni. Nikiwa nafundisha, alikuja. Akaniambia, we, hey, Rose, sikiliza hapa. Si utazaa mongoroids. We, ukiolewa si utapata mongoroids. Mongoroids ni watoto wale wanakuanga abnormal. Wewe kwa sababu miaka imeenda utazaa hawa watoto wako abnormal. Unajua roho wa Mungu kwa sababu alijua hiyo kombora vile inge crush my heart and my spirit. Alinisaidia mara moja nikamwambia Abraham akuzaa mongoroid, Sarah akuzaa mongoroid. In fact Sarah alizaa a perfect boy. Na kama alizaa hata mimi nitazaa watoto kama Isaac. Wow. Kwa hivyo wewe kaa hapo. Na nikamwambia watoto wangu ni kuambia, for your information young man, watoto wangu au unaita mongoroids watafundisha watoto wako in the universities wakiwa lecturers wako, watarudi hivi wakose kusoma wakati ule unafaa, warudi tena wakiwa wazee wafundishwe na mtoto wangu. Now Pastor Rose, yes, for how long ama kwa muda gani you waited for a husband from God? We ni munda na nusu. Mimi nilikaa zaidi ya miaka 15 nikiomba. Na every prayer I made sure nimeambia Mungu kumbuka na kungojea unipatie mume ambaye ameokoka na nakupenda. Nilikuwa I think ni maombi ya chakula peke yake sikuwa naweka hiyo. Na zingine nilikuwa nasahau naweka. Ni maombi tu pahali tuko na umati ndio sikuwa naweka hiyo ya mume. I fasted. There was a day. Wacha ni kuambie, kuna siku I fasted for 3 days. Nikuwa nafanya kazi Kayole. Niri fast for 3 dry fasting. Siri ya kukunywa maji, hata mate sikuwa na meza. Can you imagine sikuwa na meza mate na ninaenda kazini? So, nilikutana Pastor Steve. Kuna pastor anaitwa Pastor Steve pali nilitolewa wakati wa harusi yangu. Aliniuliza, msichana wangu, kwani unakaaje umeparara hivi? Kwani hujapaka mafuta? Nikamwambia pastor, hakuna. Akaniambia si umetoka kufast. Hiyo kufast uache kufast mara moja kwa sababu utaanguka. Kwa sababu nilikuwa nakaa vibaya juu siku hata na meza mate. So when I went, siku ya kufungua nikasikia nimeishiwa na nguvu kabisa. So I decided to go kwa msichana mwingine rafiki yangu karibu hapo, angaa nipikie chai. Nifungue fasting hapo. Wakati nilienda, akaenda kwa sink kutengeneza sufuria kupika chai. Kwa TV yake, kulikuwa na KBC. Nika switch off. Nika ingiza kipindi ya family TV. Wakati nili switch off, ile message nilipata. Nilipata huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Tindi Jakes. Na nili switch on, nikaona amepointa akasema, wewe uko hapo umeketi hapo unalia. Ate Mungu akupatie a husband, the kind of a husband you have been looking for and asking for does not exist on this earth.
So can you stand up and stop crying? Unajua, niliamuka, nikaanza kumwaga machozi. Huyo msichana akakuja akaniuliza hala, ni nini? Ni nini imetendeka? Nikamwambia no, I'll never fast again for a husband. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia mimi, yani mimi naweza fast hizo siku tatu zote. I was very bitter. Yani Mungu aniambia kuna mwanamume kama huyo anina, kwani mimi nangojeanga mwanamume aina gani? I was very devastated. Nikasema I won't fast again for a husband. Wow, this is so painful. But I believe it carries more glory. Amen. So imagine mtu kusimamia 35 good weddings. Yes. Na unapata zaidi ya wasichana watano, wasita. Ni wewe unaleta kutoka nyumbani, wanaishi kwako. Hata kabla kukaa, wanapata wanaume, wanaoleka, harusi zinafanyika. Wengine wanapata watoto, wengine wanakosa kupata, unaitwa ukaenda ukaombe. In case you are in the shoes of Pastor Rose, wewe kama wewe ambao nimeketi pale unatazama, ungefanya nini? Na hata baada ya anasema kuwa she waited for a wedding, she waited for a husband for 15 good years. Miaka imeenda, ameanza kuitwa auntie, ameanza kuitwa mama. How painful is that? So we just want to take a very short break. Tukirudi, atuambie kwa sababu sasa tuko na wao, the husband and the wife. Lakini Mungu alimwambia kuwa the husband does not exist on this earth. And she became so much bitter with God after fasting. We just want to take a very short break, kisha tutarudi. Usibanduke.